Tukiacha hali kienda hivi, tunakwenda kuwa na taifa goigoi. Tunaenda kuwa na taifa lenye watu, lakini si rasilimali watu. Ni watu ambao ni mzigo kwa taifa. Si watu ambao watazalisha kwa ajili ya taifa. Kuzalisha mali, kusimamia uchumi, lakini pia kuzalisha wenzao ili taifa hili liendelee. Tafika pahali hapa, hatumjui mke nani, mume nani. Kwa hiyo, tuendeni tukasimamieni. Ndugu zangu viongozi na wananchi, utafiti wa lishe uliofanyika mwaka 2018 unaonesha kuwa wakati nchi ya Tanzania inapambana na matatizo yatokanayo na lishe pungufu, kwa upande mwingine kuna matatizo yanayotokana na lishe inayopitiliza. Tuna vitambi, obesity. Naona kila mtu anajichungulia tumbo lake. Wa kwanza mdogo wangu Adam. Naona ndio wa kwanza akachungulia tumbo lake akavuta koti. Tuna tatizo hilo pia. Wataalamu mnapaswa pia kulitekeleza.